Madrid. Wewe wape Yanga 4+. As long as ni KMC complex 4+. Ukiona tu Simba wako nje ya daa, wewe weka tu kadi nyekundu kwenye hiyo mechi, Simba atapata. Uhakika. Yaani number don't lies, uhakika. Kwa 4, sisi leo JKT tulikuja kuwaonyesha mpira unavyochezwa na waache kuumiza watu. Wamemweka Pacome msimu huu mzima wote tunamkosa ni hawa JKT. Kwa leo tulijiandaa kuja kuwaonyesha namna sex football inavyochezwa. Na uzuri sasa hizi Yanga inavyocheza sio wapinzani wanateseka tu. Mpaka muamuzi wakati na yeye inabidi na yeye sasa awe mshauri wa timu pinzani. Leo Kayoko muda wote alikuwa anawasii JKT. Mechi iliyoisha ya Coast tuliwaona wachezaji muda wote wako na Ikambi. Rafael Ikambi anawashauri. Kwa hiyo sasa hizi hawa marefari sio hawafanyi tu kazi ya kuchezesha na kutuliza tempa ya wapinzani ndani ya dakika 90. FVS umeiona ikitumika leo? Sasa wewe Yanga wanacheza FVS utaiona kwa wapinzani. Yanga sio wenzio, sisi sio watovu wa nidhamu. Katika timu ambayo sio watovu wa nidhamu ni Yanga. Yanga mpaka sasa hizi tuna kadi chache za njano kuliko timu yoyote. Yanga mpaka sasa hizi hatujapata kadi nyekundu ya aina yoyote. Sasa wewe una mashaka na sisi kwenye sala la nidhamu? Ile teknolojia imeletwa kwa ajili ya watu wa kuweka makonga. Wewe timu ishakuwa sina nani kiungo punda. Sijui sasa hizi ina kiungo anaitwa nini? Kiungo mvunja kuni. Hasa hizo timu ndio kwa kadi nyekundu Yanga Duki anacheza sex football. Muda gani sasa? JKT ndio timu moja. JKT ndio timu ambayo inaongoza kwa kukwaza wapinzani wengine uwanjani. Inatumia nguvu na matumizi makubwa ya nguvu. Coast wachawi, lakini sisi tumeshindwa kupata kadi nyekundu. Wewe unaona kuna mpinzani hapo mbele sisi wa kutusababishia kadi nyekundu. Kwa waliosalia. Nani sasa? Nani? Hii ya leo imeisha ndugu yangu. Nilikwambia vita vyangu msimu huu ukiacha tu na Yanga iwe bingwa. Nilikwambia nitazidisha ubani na nitapiga dua sana JKT na Coastal Union washuke daraja. JKT amemuumiza Pacome, Coast tunakumbuka aliniandikia barua yao. Yaani nyie mlinipigia shoti na maiki zenu. Mimi mnanihoji pale na hasira zangu za Simba ameshinda 4 dhidi ya Coast. Coast wamekuja na demanding notes yao wananiita mahakamani. Leo umegeuza mpira umekuwa vita. Yule msemaji wao Bonge na msuli wao mbaba mtu mzima na muheshimu tu kabisa, anakuandikia anakutumia PDF ya demanding notes Kevo unaitwa mahakamani. Kisa yani wewe timu yao wenyewe sasa mimi sina watu. Mimi nina watu. Yani mimi nafikaje mahakamani kisa mpira? Watu wangu waliwazidi nguvu wenyewe wakachana wakaekea mandazi yao ya barabara ya 16 demanding notes yao. Kwa dua zangu msimu huu Coast na JKT waondoke hata playoff wasicheze. Na nikitazama msimamo wa ligi mashallah kabisa muda wote wanatumbukia championship. Kutokana na sheria ya ligi iliyotambulishwa mpya kwamba mkitumia vyumba vya kubadilisha nguvu ya nje ambako Simba amerudi kule Meja Samuel kwamba Yanga wanajulikana wanatumia jumba la dhahabu. Wao wanaamini wakishinda mechi zao mechi yenu hata mkishinda kama mkitumia jumba la dhahabu wana pointi zenu 5 za bure. Na naona wamerudi kwenye matope. Sasa kama wamecheza huko mkoani kwenye viwanja vyenye makapeti na wamepata red card kila mechi, si wafichi pale uwanjani kwao pale palipotupa ubingwa. Ndio pale wanapoenda kuchukua kadi nyingine nyekundu. Na hiyo mechi kwa sababu ni vile tu Coast siwapendi nao kuja. Walikuwa wanapata kadi nyingine nyekundu. Lakini sasa hizi dua zangu Coast wafungwe nyingi na Simba. Yaani mimi Coast siwapendi. Yaani mimi niwaone tu ni mpeta wanateseka tu mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo ndugu yangu Simba hao sisi Yanga ni wakubwa ndugu yangu. Idea kwenda kwenye jumba la dhahabu haijawahi kufanywa na timu nyingine. Ila umeiona kwa Yanga. Kwa swala la vyumba vya kubadilishia nguo usiwazi. Sisi tunaweza tukaja na vyumba vyetu vya kutumia upepo tukajaza maputo watu wakabadilishia ndani afu tukatoka. Shashaman. Mimi nimetoka nyumbani nimemwambia nisiporukaruka mimi sirudi. Nisiporukaruka mimi leo atafunga. Na asingefunga nisingerudi nyumbani. Mpaka mechi ya Pamba afunge afu ndo nirudi nyumbani. Si ahadi nimeweka. Na ngoja niwape ndugu zangu ahadi nyingine waandishi wa habari. Hii muisave. Mmemwona Shedrack Isaka Boka Mayday? Sasa niwaambie tu. Kama una chombo chochote cha habari na unakiona hapa kinaonekana kupitia hii interview. Boka ana assist 2, ana magoli 2. Ni mlinzi wa pembeni na hajacheza dakika zote. Nampa dumbi ya mechi 10, mizunguko 10 ya mwanzo ambayo imesalia mizunguko 7. Akifikisha hizi namba za Boka, kila mtu mwenye maiki yake hapa aje achukue 50 au laki. Kwa sababu kuna kameramani na presenter. Kila maiki je kuchukua laki. Hii naweka wazi, kila media naongea nao leo nimewaambia. Wewe mimi ni influencer, ngoja. Mimi
Mimi ni influencer wa mwaka wa Mei. Yaani kwamba huamini kwenye uwezo wa Dumbi. Achana kwanza sasa wewe unaamini katika Dumbi. Ya Simba wenyewe hawaamini, wewe mwandishi wa habari unaaminije? Hauamini kwenye uwezo wa Dumbi? Sio siamini, hana uwezo wa kufikia namba za Boka. Kwa hiyo ni magoli 4 au contribution ya magoli 4 kwamba magoli 2 assist 2, goli 2. Basi tufanye assist 4. Goli nitakuwa namuonea maana kufunga hajui. Assist 4. Basi hata zile assist tu ameweka parapara, Chama amejitahidi, ametumia individual brilliance, amefunga. Hizo assist afikishini. Yaani goal contribution 4. Kwamba magoli 4 au assist 4 au magoli 4. Sasa naona nimempa mlima mzito kwenye mizunguko 10 au pre-assist 3 tu akifikisha. Mje kuchukua hizo laki. Maana mnaonekana na nyinyi mnakamia, mna njia. Mwingine kule kaniambia hamtoagi. Wewe tena unaanza kuleta vikwazo vingi. Na nini? Hamtoagi, yani wewe mnatuambia sisi hatutoagi hizo ahadi. Haya, ngoja. Mimi ngoja. Kama kuna ahadi mimi nishaitoa sijaitimiza. Ukiiona mimi popote mmoja akioza wameoza wote. Kwa mimi unanifananisha na watu wengine. Ndio maana tunasema sasa. Ndio nani huyo? Madokta wako Muhimbili kaka. Swali jingine? Hamna lakini. Hiyo kauli unakuta sasa. Ya nini? Nimeona yule kule kakamia mpaka kashusha kamera, kashusha hiyo ahadi vipi? Tena wewe unatokea media gani wewe? Wewe unatokea media? Wewe nitakupa $200,000 Dumbi akifikisha goli 2, assist 2 au goal contribution mizunguko 10. Tuendelee. Kevo, watani wenu wanasema kwamba wamemshikia Dumbi ya mabango, lakini Sheikh Tule na yeye mpaka sasa bado mambo hayaeleweki. Wakwetu wana mikimbio mizuri, wako kila kitu wana. Yaani wewe ukiwa unajiuliza kwa nini Dumbi Sheikh Tule afungi? Sisi wakwetu bora ana mikimbio. Yaani leo alikuwa anamshughulisha Kayoko, anaenda anarudi. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, bora wakwetu ana mikimbio, wako hana chochote. Yaani wakwao kwanza kimbia yake inachekesha. Yaani kuna mtu anakimbia mpaka anasema huyu mchezaji anachekesha kwa sababu sio timu yangu. Angekuwa timu yangu angeshakula thank you. Kwa hiyo kwanza hivi wewe unamfananisha vipi Sheikh Tule? Amecheza huko Saudia wapi? Ufaransa. Dumbi kwenye historia ya maisha yake ndo anacheza ligi kubwa msimu huu. Sasa utamfananisha na Sheikh Tule? Wanasema katoka Saudia lakini mmepigwa. Saudia wanachukua mchezaji. Saudia wana Karim Benzema. Wana Cristiano Ronaldo. Wanajua ofe. I say, Cancelo yule amerudi Barcelona, ametoka Saudia. Wewe unajua mwandishi wa hili swali lako hivi mlifikiria kweli? Hebu swali lingine. Umemwona Chuga leo akiwa anacheza. Na ni tume barua wazi kwa kocha Mangoba Mangiti. Ametukwaza sisi wakazi wa VIP. Leo mimi nilikuwa nawaonea wivu washabiki waliokaa mzunguko kaskazini mwa uwanja. Tunaomba mechi inayokuja, kama kipindi cha pili goli tutaanza lile kama la leo. Kipindi cha pili akimuingiza Chuga aje acheze kama fullback. Haiwezekani watu wa kule mzunguko kaskazini mwa uwanja wanaenjoy vile. Kwa hiyo tunaomba kocha, kama hataanza kikosi cha kwanza mechi inayokuja ya Pamba, ukimuingiza tunaomba tu Boka apande na Zimbo waende huko akashambulie. Tuje kuenjoy venga vya Chuga boy. What a player. Yaani amecheza dakika chache mpaka nikawaambia watu, kwanza Chuga lirefu, alafu lina confidence.